nitumie pesa ndogo. Mimi napenda hiyo. Nitumie pesa ndogo. Mimi namwambia nitatuma ndio acha nitafute pesa nikutumie kule ndio. Kwa pesa nikupa ndio mwisho. Ndio sasa ingefanya leo Monday. Kazi ndio Tuesday ndio naanza. Ndio mtoto wangu alikuwa ananiambia tu mama. Hawa watu wenye walinifanyia hivi. Mimi sikoseani huko. Leo kwa sababu tu mama tunauza kile huko kwetu. Nisaidie. Mwambie mtoto wangu hata tukiuza hata huyu mtu tumwachie tu Mungu ndio anajua. Wangu ananiambia mama unisaidiaje? Nimwambia nibeba. Usije nduru. Mimi niko na imani utapona. Kwa sababu nibeba wangu alikuwa anapinga ndio ananiambia tu mama nisaidie. Mwambia ewa mimi nakuombea. Kila mtu anakuombea. Wangu utapona. Hata huyo anchanga anakuja kumwona hospitali. Kamuuliza anti mimi nitapona. Anchanga akamwambia Bideba utapona. Wewe ni shosho utapona. Wangu kuonyesha dalili ya kufa. Wangu alikuwa amepona. Wangu alikuwa amedia. Akisema tu mama. Hawa watu. Wakati tulitoka kwa hospitali tukaenda nyumbani. Fika usiku. Wangu akaanza tu. Mama, hao watu wananiandama. Kama kina nani? Ananiambia huyu Alice na Rebecca. Mama Alice na Rebecca wananisumbua mama. Ndio hao wananiandama. Ninamwambia Mungu hawana uwezo katika maisha yako. Ndio wao wananiambia ndio hao mpaka wananikuta kichwa mama wewe huwaoni. Ninamwambia mimi siwaoni. Tena tuwajui ni wakina nani. Kwa nini anaita shosho ndio hawa. Tena mnanifuta mnataka mimi niende wapi? Mimi nikamwambia sasa Bideba. Sasa Bideba tukamwambia mtoto wangu akawacha. Baba amekufa kama anaombea. Baba alikufa kama amekufa. Alikunywa break. Sijui kama nitamsahau. Tena mpaka katika mitaisha. Mtoto wangu nilikuwa nimempenda. Pamoja namwachilia kama mama yake. Tumelia. Alikuwa anaita tu mama nataka kunipeleke shule. Januari nisome kama watoto wengine. Mimi siendi shule kwa nini? Nenda masomo. Ninamwambia usijali utapona. Mungu ako. Beba. Penye huko. Rest in peace. Beba.